kama mimi kwa nini nimeona wenye umechukua sio wanaume, mimi ndio mwanaume. Tafadhali uyuko hata venye unaona yuko ni mtu akona kitu kweli. Maybe unaweza kuwa na pesa lakini hapa huwezi. So sasa mimi nakutaka direct, mimi nakutaka. Mimi niko na mbegu. Wewe unataka mili yangu. Sasa swali. Nuru Okanga. Hata ukiona Nuru Okanga venye atembea, Nuru Okanga. Ameisa. Hata kiuno ya Nuru Okanga ni kama mkono ya kikoo. Aya, huyu mwingine ametoka hapa huyu yuko. Mimi ndio mwanaume. Syokau. Mimi kama Omosh nakutaka. Na mimi nikipea miembe yangu inaenda direct. Direct. Nikiweka hivi. Hiyo nimetoa tu for example. Hiyo ni for example. Yani mfano. Na uko na nguo. Sasa nitakutafuta. Juu unaona kama wao wanacheza na wewe. Wajui kugonga hiyo kitu. Mimi nitagonga hiyo kitu. Nitagonga. Kugonga. Sasa Nuru Okanga. Mimi niko strong. Ringtone mwenye anatembea kama dem. By the way, kusema tu kweli. Chunga huyo Ringtone. Atakung'oa macho. Mimi nimesema kumbe pesa ya Nuru inaenda wapi? Yani wewe ndio umefanya Nuru amejenga baka nyumba ya nyasi. Umekula pesa Nuru yote. Nuru mwenyewe. Lakini mimi zina ya kukula. Mimi ni kugonga hiyo kitu yako. Kugonga. Tafadhali Syokau. Mimi kiuno yangu iko sawa. Na baadaye mimi sijui naweza sema nini. Venye Wakamba wanakuwa mtamba. Wakamba malitai. Mkamba. Tafadhali mimi nitakupea namba yangu. Ukuje ni gonga hiyo kitu. Mimi sitaki kitu kingine. Mimi nataka tu kugonga hiyo kitu yako. Hiyo ya chini. Hiyo kitu katikati ya miguu yako. Hiyo tu nataka ni gonga. Peke yake. Anaitwa Syokau.